things that I'm going to talk about. Why Christians backslide. Mbona Mr. Wendy Squeeze wanabii nyuma katikati. When one stops reading the Bible, mtu kitambo alikuwa anasoma Biblia anafafanua, lakini inafika tu mahali mtu amebadilika tu mara moja, asomi Biblia. Unajua kusoma Biblia inakusaidia ku make some decisions in life. Point number two is when you are not praying. Alafu tutaenda huko baadaye. Yeye anamwambia wewe kichwa kwanza unakuwa like attacks from sickness and sudden deaths. Unapata tu uko na magonjwa ambayo haiponi, umeenda kwa madaktari wanaangalia hao kwa masomo ni bora somewhere. Usipofuata nyelelezo za Mungu, alafu utakuwa umeponyoka. Sasa Mungu hapo ndio amekusaidia. Haujajeruhiwa. How to come out of backsliding. Jinsi unavyoweza kujitoa katika kurudi nyuma ya Kikristo. Kitu ya kwanza, you should find a mentor. Nikisema hivi namaanisha unatafuta mtu ambaye atakusaidia kufanya vitu kulingana na mapenzi ya Mungu. Mtu ambaye atakuhimiza, mtu ambaye atakutia moyo na kukwambia ukifanya hivi si vizuri, ukifanya hivi ni vizuri. Like you should have a mentor. Another point, how you should come out of backsliding. So when you start reading the Bible, ukisoma Biblia utapata hapo vitu mingi ambavyo vitakusaidia kujielekeza katika maisha yako. You start praying. Pengine kuwa mwombi, mnalala tu, mnaamka, Mungu amewafanyia hiyo favor yote, lakini you can't say thank you. You can't pray. You should start praying. You choose friends wisely. Mchagua marafiki ambao wanawasaidia kimawazo. Si rafiki mwenye ikifika point unakosana, unasema hata alikuwa ananisaidia na nini. Huyo si rafiki. Sasa kama unajua rafiki yako, fikiria rafiki yako, mkiachana naye, kama unajua utasema tu after all hakuna kitu amenisaidia. Huyo si rafiki, achana naye mapema. Tafute rafiki ambaye mtasaidiana kimawazo. You should attend church. Ukiattend kanisa unapata mahubiri ambayo yanakuhimiza na unafanya vitu kulingana na mapenzi ya Mungu. You listen to what's good and you obey God's